Hey, this is Jalango TV and this is Bonga na Jalas. Now, one of the most craziest conversations I've ever had. This guy pulled up here and said that the only reason he wants to meet me is that we look alike. Ebu songesha hii kamera karibu. Ebu mchukue peke yake. Do I look alike like this guy? It is for you guys to decide if we look alike. Sanitize. Yeah, sanitize. Habari yako kijana? Nzuri sana. What's your name? My name Stanley Mule Mutisia. Stanley Mule Mutisia. Stanley Mule Mutisia. Yes. Mama yako ni Mkamba. Mama yangu ni Mkamba. Baba yako ni Mkamba. Baba yangu ni Mkamba. Mimi ni Mjaluo. Eh. Nani alikwambia tunafanana? Si nilijiona, nilikuwa nani kwa picha ya Facebook. Yeah. Ni ulikuwa umeweka sijia kitambaa kihindi. Eh. Mm. Hapo ndio ukaona tunafanana. Tunafanana. Nikauliza nani ameweka Facebook picha yangu. Nyumbani ni wapi? Kwetu ni Makueni. Makueni. Place inaitwa Kilungu. Kilungu Makueni. Eh. Ah! Na umeuliza mama yako kabisa? Kama baba yangu hakumtembelea? Hapana. Nimeuliza. Kwetu tunafanana. Like lakini mimi ndo nafanana na wewe kabisa. Yaani watoto wenu wote wananifanana? Hapana. Eh. Tunafanana lakini si vile ninafanana na wewe. Ah, na wewe pia unaamini mimi na wewe tunafanana? Si ndio? Wewe ufanya shughuli gani hapa Nairobi? Mimi usoma. Nasomeanga hapa Yanini International University. Niko fourthia. Nafanya IT specialization na software engineering. Software engineering. Yeah. Sasa ukaamua tu sasa mimi nataka kutafuta Jalas nimwambie mimi na yeye tunafanana. Nimekutafuta miaka mingi, miaka 4. 4 years. 4 years. Ukinatafuta? Nikutafuta. Ndio nini ifanyike? Ndio watu waamue kama tunafanana ama tufanani? Hapana, ndo nione kama tunafanana. Na umeonaje? Nilisema unaona ile siku niliingia hapo. Eh. Nilisema nikikuona kwanza nitasmile juu nikipata tunafanana nitasmile. Ukaingia nikakuona nikauliza si wewe ni mimi, nikasmile. Ukasema ti? Yule ni mimi. Yule ni mimi. Guys, is it true? Is it true that myself and what's your name again? Stanley Mule. And is it true that Mule and myself look alike? Is it that we are doppelgangers? Is it that you know what? Let me ask the crew. Yeah. Mazi tunafanana uze. The crew here can also not believe how look alike. So what's all this thing? Ndio tumepatana eh? Sasa kitu ya kwanza kwanza huko mtaani venye nasoma mitaani venye niko kote kwanza kitu ya kwanza uko na maselebu wengi hapa nje ni venye uweze jua mimi wananitanga jealous mtaa venye na stay jealous huko nyumbani jealous kila mtu jealous juu mimi nakaanga nikikaa naweka status yako natoa picha yako IG naweka status nikitoa naweka watu wanasema mnafanana sasa nika ile siku niliza ungependa unifanyie nini? Sasa si kwanga na idea lakini saizi niko na idea. Nini hiyo? Ukinitafutia advert moja. Juu mimi sitakuitisha pesa nitakula niishi lakini advert. Naanza kujijenga maisha yangu, kupata fee, naanza kujimalizia kujilipia. Nimekaa kwa kijiji yangu, nimetulia. Saizi uko wapi? Niko Pioneer bar, venye nasi ama? Pale una stay. Na stay pipeline. Na nani hiyo? Bro yangu. Muna stay na bro wako. Sasa pale pipeline wanakuita Jalas. Jalas mtaa mzima. MJ. What wakisikia ukijiita Jalas wanasema namna gani? Si wanasema hiyo jina ni yako. So inafuata ni kuachie Bonga na Jalas huko kifaa. Umcha na chakata kama mimi bwana. Ushawaisikia kitu inaitwa doppelganger? Niliona. Kwa movie ya Baba ya Diaries. Doppelganger ni mtu mmoja mnafanana naye dunia mzima. Sio labda wewe ndio doppelganger wangu? Maybe ndio hiyo sasa. Wow. So Pioneer University umebaki na muda gani? Nimebaki na semester moja yenye nitakuja kufanya mimi after nimetoka attachment January. Uko attachment wapi sasa hivi? Ndio natafuta tunamaliza exam ndo niende
attachment general bado sijaenda, niko 4.1 saa hizi. 4.1? Eh. GPA yako? Eh. Iko 4.1? Eh, iko 4.1. Kwani unataka ku graduate na nini, first class honors? Second class pia hapa ni mzuri. Eh. Second class hapa, lakini naona ukipiga nini hiyo, naona 4.1 naona kama utamalizia huko juu kabisa. Sanitize. Mule. Yes, mule. Na ni mkamba kabisa? Mkamba kabisa. Au na damu yote ya kijaluo? Hapana, lakini napenda vitu za niko na hiyo tabia ya ujaluo, napenda vitu kubwa kubwa. Paka ndevu yako haijashika kama yangu. Si nilinyonya. Ndio sasa fanane kabisa? Eh. Juu ilikuwa kubwa, nikaona nipunguze ndio ikue haraka. Guys, I still don't believe that I've finally met my duplicate, somebody who looks exactly like me, my guy. Ah, basi tuona mambo hiyo yote, but kama kutakuwa ingine itakuja. Yeah. Labda watatafuta jalasi mdogo, wewe utacheza kama jalasi mdogo, si ndio? Si ndio? Eh. Hapo sawa. Hapo sawa. Sanitize. Guys, amazing stories here with my young brother here, Mule. I'm telling you, not even my brother looks like this guy. This guy looks more like me than even my own brothers, even my sister. Everybody at home don't look like me than this guy. Yeah, karibu sana bro. Yeah. Sawa? Yeah. Asante sana. Wewe unaendelea kuchapa kazi pale Pioneer, si ndio? Mm. Tupige picha. Pige picha.